Kwa jina kamili naitwa George Kanyumba. Na jina la kisanii wanaita Prince. Na mimi ndio kiongozi wa Northwood Film. Na pia vile vile director. African Northwood Film imetokana na mtindo wetu wa kufanya kazi. Tuna mtindo ambao kwa tunafanya kazi ambao sisi tulionelea tukachagua. Yaani ina maana kwamba imebase katika filamu za tradition sana mara nyingi. Ndio maana ile tukawa tumebase katika hiyo tukaamua kujitolea kama kufanya kazi kama vile African Northwood Film. Na pia vile vile mtindo wetu kidogo ukiangalia inaendana na mtindo wa Nollywood. Nollywood ni kuwa wanapenda sana mtindo wa tradition. Sasa sisi pia wakao kama role model wetu ndio maana tumechagua African Northwood Film. Katika kuanza kufanya filamu sema tulianza mwaka 2019 tulianza. Ndio imekuwa ni safari ambayo ni ndefu sana, but tunashukuru kufikia sasa tumefanya filamu sana ambazo tunahakika nazo. Sisi hatuna finances ambayo tunaweza kusema kuwa tunategemea kuweza kuita vitu vinaitwa audition kubwa kubwa. Kwa hiyo ilibidi ya kuwa sisi tukitaka kutafuta the right talent tunaita kitu audition ndogo, alafu tunafanyia audition pale. Hapo ndipo tunatambua the right talent kutokana na audition, wale ambao kwamba wako na vipaji na pia wako na passion. Tunafanya hiyo kupitia a small audition tu, alafu tunapata the right talent. Tunataka tufike, tunataka tuvuke, tunataka tuende mbali na kazi tunayofanya. Kwa kuwa ndio kazi ambayo kwamba tunaitegemea pia kwa pakubwa kwamba tutaweza kufika nayo safari yetu. Na tunaamini kuwa tukiwa na kile kitu tunaita passion tutaweza kufika mbali. Kwa tuna malengo kwamba tutaweza kuvuka na pia sisi tuweze kujua tufike mbali. Tunajua kwamba kuna watu ambao wanatutegemea pia, wanataka kuona nini tunaweza kufanya, kazi yetu iko namna gani. Na ndio kwa tunajaribu kuhakikisha kwamba malengo hayo yametimia na wameweza kuona kazi yetu. Katika mambo na kujenga na naweza kusema ya kuwa katika filamu tunazofanya mara nyingi tunajaribu kufanya filamu ambayo ina mafunzo katika jamii. Filamu zetu zote ambazo tunafanya tunajaribu kufanya kitu ambacho kwa itafunza jamii kwa ujumla. Kwa ina maana kuwa kazi yetu inalenga kuhamasisha kila mtu, sema wakubwa kwa wadogo, wote wanapata mafunzo kutokana na filamu tunazotengeneza. Tunalenga wakubwa kwa wadogo. Sisi filamu yetu haibagui wala haichagui ya kwamba ni nani hafai kuangalia, nani hafai kuangalia. Na kwa sababu tunafanya hivyo ni kwa sababu kila mtu aweze kupata mafunzo kutokana na kazi tunayofanya. Kwa hiyo ina maana kwamba anybody anaweza kuwatch na kusikiza na kupata manufaa kutokana na hao kazi yetu. Well, sisi kwa kazi zetu tunaangalia sana upande wa West Africa au tunaweza kusema Nollywood. Nollywood kama mnavyojua vizuri, Nollywood wamefanikiwa sana katika kazi zao mara nyingi. Na unakuta kwamba asilimia kubwa Afrika na hata nchi za Afrika wanatizama Nollywood, kazi za Nollywood. So sisi wao wamekuwa kama role model yetu. Kwaona kweli culture yetu ni vizuri, kwa sababu tunapenda watu wapate mafunzo kupitia hiyo culture pia, kwamba culture ni kitu iko hata miaka nenda miaka rudi bado still tutakumbuka culture yetu. Kwa hiyo tunatazamia sana kutoka pale majuu, na pia tuna mazungumzo na watu wa Nollywood mara nyingi, na wao pia wanakubali kazi zetu ambazo so far tumefanya kama African Northwood Film. Imekuwa ni changamoto sana kwa upande wa mapeni, kwa kuwa sisi bado ni kampuni ndogo au kampuni changa sana, na hatuna specific mtu yote ambaye tunaweza kusema kama sponsor wetu. Sisi hatuna sponsor. Kwa hiyo ina maana kwamba tukitaka kufanya kazi ni tunaitana sote tulivyo, tunakaa chini, tunaangalia ni jinsi gani tunaweza kufanya nini, kukusanya mapeni na kuweza kufanya project yetu. Na kweli ni changamoto sana. Wasanii wangu kwa kweli ni kazi tu za kutafuta ile kung'ang'ana. Unajua sisi tuseme na kazi za kama shambani hivi na zingine tu biashara ndogo ndogo tu za kuweza kufanikisha maisha yao kawaida tu. Unaona? Kwa hiyo sisemi ya kuwa kwa sasa hivi wanategemea filamu asilimia mia. Hawategemei filamu asilimia mia. Kwa nini hawategemei filamu asilimia?
Hautegemei kwa sababu hatujapata platform nzuri ambayo tunaweza kusema kwamba tunaitegemea. Nikianza kweli kwa kuanzia changamoto ni kwa unavyoona vile nimewaeleza, kwa kweli sisi ni watu tunategemea tu yani baadhi ya vitu kutumia kuweza kufanikisha malengo nzima ya filamu. Kwa changamoto ziko, na changamoto kuu ya kwanza ni kwamba baada ya kwamba tumetoa filamu, unajua mtu ukifanya kazi ni vizuri uweze kuona majibu ya kazi au kulipwa mshahara manake yani. Lakini nakuta kwamba unafanya kazi, ukishafanya kazi, ile kazi unaichukua unaitafutia market. Okay, ukishaipeleka kwenye market utapata ya kuwa ile kazi wale mabosi tu au mabonyenye wa market mara nyingi utakuwa ile kazi na kuweka kando na kuambia eh hebu nenda tutakupigia simu. Sala la filamu ndefu au filamu fupi sio cha kwamba hatuwezi kufanya au hatutaki kufanya filamu fupi, bali kwenye azimio yetu pia kufanya filamu. Lakini sisi tunafanya pia ndefu kwa sababu ndefu tuna mafunzo fulani ambayo tunataka kupitisha. Kwa hiyo tunalenga hiyo filamu ndefu, na tumeshwa kwamba katika huo urefu wake kuna mafunzo ambayo kwamba tumepitisha. Filamu fupi tuna mipangilio, na tuseme kwamba tufanye pia tunazifanya filamu fupi. Kwa sababu tunajua vizuri filamu fupi pia zina faida, faida vile vile. Filamu zangu kustahimili katika industry, ninaamini ya kwamba itaweza kustahimili sababu ninachokifanya ni kitu tofauti sana na vile sisi hapa Kenya tunavyofanya. Wengi ni Kenya tunafanya filamu za town ambazo sisemi ya kwamba ni mbaya, pia sisi tunafanya filamu za town, ila mbinu ambayo kwa tunafanya nayo filamu zetu za tradition ndio labda zitakuwa tofauti na ndio zitafanya tuweze kustahimili. Na pia tunajua kwamba tuna malengo ya kuvuka na vile vile kuweza kushikana na wasanii ambao kidogo pengine washavuka au pengine kutoka katika nchi zile za Amerika, zile kampuni za Nollywood au Nigeria tuseme. Kwa tunaamini kwamba tunapoendelea, jinsi tunapoendelea ndio jinsi ambavyo tunazidi kuwa na kuendelea na kupanuka kimawazo. Na jinsi ambavyo tunaendelea kupanuka kimawazo ndio jinsi ambavyo pia tunazidi kupata ideas za kuweza kufanya kazi. Kwa tunaamini kwamba katika kila siku more added advantage or added advantage inatusaidia na tunaendelea hivyo na tapanuka na tunazidi kustahimili na kuendelea katika filamu industry ya filamu. Niseme mimi katika taaluma yangu au katika usomaji wangu wa filamu kutoka nimeanza, kweli kuna mashule ambayo nimepitia mpaka sasa hadi mpaka nimetosha kuitwa director. Kwa hiyo uwezo ambao niko nao ndio nautumia sasa hivi kuweza kufanya nini, kuongoza kikundi hiki kupitia masomo ambayo nimepitia na zile kampuni baadhi ambazo nimepitia zinasaidia na ideas ambazo nimekuwa nayo muda kutoka huko mpaka sasa hivi. Na imaanishi ya kuwa nikipata mtu yote ambaye pia atakuwa kwa mbele yangu au tunaweza kupata mafunzo kupitia pia, tuko tayari, niko tayari kusikia naye na niko tayari pia kujifunza pia mengi kutokana na wale wenzangu ambao pia washakuwa mbele.